No. Oh, señor Landroni. Acha kupo imenikasa. Nataka kuenda kwa chona chua hiko kari. Hii miwa o ine niokolea. Hakuna mtu wako karibu. Miwa, watu wanaiba. Watu wanakuni hapa ndani. Chini ya kina nani. Napalia na wana watu wanakuni hapa ndani. Siwajui. Ah, na watu. Unabadia asara mimi. Ndio atakwenda jinga moja. Ah, wanakuni kwa mimi. Aje nijifunike kwa uso. Mtu atajua ni nani. Ndiyo wili mwili. Ash, ndiyo huyo. Nizima leo na mshika huyu. Ash, nitupele kwa mshiki huyu. Lakini waja aenda kwanza, kuni ndiyo nda mshika huyu. Pasi nipali. Ash, nina kuna mazizi. Kwa sana huyu jama. Nizima leo na mkamata. Nizima na mkamata huyu. No. Ni waya wenye lakini walituambia tujimbe cho tukakata, lakini uzuri mtu ajajua ni mimi nakuja kuweka mbolea kwa miwa. Hata nasaidia mwenye hii shamba, miwa imekauka. Amejificha kwa gunia, maana eh, ameficha kichwa na huyu ulingi, lazima ndamkamata leo. Ninga kuna longi ingine meraruka ruruke vini yeye tu, lazima ndamjua. Hapo na t-shirt kama ya jezi, yani ya jezi, namjua tu huyu jamaa. Lazima ndamkamata leo, lazima ndamkamata. Ana anaweza kuja kwa miwa yako na nakuni hapa ndani. Hii miwa inaniokolea. Aje nimalize acha yangu niende, kama si hii miwa. Lazima soko ijue ndio unakunyanga miwa yako. Yesu! Yesu! Yesu!